Mnajua? Naitwa Simba Arati. Mheshimiwa timu wa Nyonyi, tulikuwa na yeye vile amesema kutoka City Hall. Tulienda kule mara moja, Mungu vile alivyo, mkaamua kwamba tukuje kuwakilisha constituencies. Na tunashukuru, asante sana. Pili, nyinyi ni majirani wetu. Constituency yangu imeanzia hapo chini kwa mtu. Najua nyinyi mmekuja juu mkaenda huku pande hii, sisi tukaenda ile pande nyingine. Nashukuru mheshimiwa timu wa Nyonyi kwa sababu Jumapili tulikuwa na yeye kwa constituency yangu tukifanya shughuli kama hii ya pesa. Vile amemwambia yeye, mimi, KJ na Imran na Koril, tuna share one mtu anaitwa district accountant. Na hao jamaa walibadilishwa tu ndio tulichelewa, lakini sasa chelewa unapata mazuri, ama vipi? chelewa unajua Kiswahili sio mdomo changu. Lakini inasemekana kwamba mwenda pole ndiye afanye nini, achukua hii. Kwa hivyo mwenda pole hatuwezi chukua. Kwa hivyo nataka nishukuru mheshimiwa team kwa kazi nzuri. Si mheshimiwa team, najua kama Mungu amemtoa kutoka councilor amemleta akawa mbunge, siwezekana pia aende juu. Juzi tuliambiana timu, usipokuwa governor, Simba lazima akuwe governor. Si ndio? Hii kiti lazima itoke hapa. Hakuna story nyingine nyingi. Mmeona? Hakuna vile. Mnajua mtu anaitwa Sonko. Na mheshimiwa amesema vizuri sana. Mimi nasema uwezi toa makanga kwa gari pale umpeleka aendeshe ndege. Utakuwa umekosea wasafiri sana. Nyinyi mliamua mkatoa mtu anaendesha makanga wa gari akaenda kuendesha ndege ambayo ni Nairobi. Ni kina nani? Ni Jubilee? Tunataka tumwambie mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitukosea kwa sababu ya kuleta mtu kutoka kwa gari ya kuendesha makanga akaanza kuendesha ndege. Hata kuanzisha peke yake ilimshinda. Sasa mmeona ile mambo wametufanyia, eti ati county imepeanwa serikali kuu. Sasa tuko na county 46 si 47. Ninyi watu wa Westlands mulikuja mkaulizwa kwamba these functions zipelekwe kwa serikali kuu? Muliulizwa? Sasa jana naona eti Sonko ana sign hizo vitu, na sheria iko wazi kwamba ukitaka kupeana serikali ya county kwa serikali kuu lazima uulize wananchi. Sasa ndio tumeamua kwamba sasa ndio wanajua kwamba kazi itaanza Nairobi, na sisi hatucheki na watu wakati mwingine. Hakuna, kwa sababu sasa mkifunga county ya Nairobi, timu ataenda wapi? Simba ataenda wapi? Kwa sababu hata MCAs hawana kazi saizi. Kazi yote serikali imefanya nini? Imechukua. Ama mnataka hii kitu ifungwe tuende nyumbani? Si hata wewe mtoto wako ataweza kuwa governor? Ama wewe mwenyewe? Si mimi mnajua nilikuwa nauza mboga? Si mimi ni mbunge saizi? Hata wewe kama ni watchman yawezekana ukuwe MCA? Ama kwa sababu kuna roho chafu yawezekana usikue? Kwa sababu kama uko na roho safi utakuwa. Ni sawa sawa. Kwa hivyo sisi maombi yetu mtakaposikia, kwa sababu pia katika BBI tutakuwa na BBI hapa Nairobi, hilo swala lazima tutaliongelea juu yake, kwa sababu ni mbaya sana. Kama mtu ni mwizi kama Sonko ametolewa kwa ofisi kwa sababu ya ni wizi, haezi fanya county ifanye nini? Ifungwe. Kwa hivyo sisi tunasemekana kwamba tuko tayari na hii shughuli,
Na hii shughuli tunashukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila kipi? Ninajua kwamba hapa mlipiga kura nyingi sana kwa Raila. Si ndio? Lakini vile imekuwa tumekubaliana vizuri, kuna handshake. Ama vipi? Mimi niliuliza watu wangu, unajua ukweli wa mambo useme. Hapo kwangu Wakikuyu wote walikuwa Jubilee. Isipokuwa karibu wachache wale ambao ni wako karibu na mimi. Sasa juzi tumekubaliana na wao, akasema as long as kuna handshake, Simba ukiuliza ingine, Kikuyu yote iko nyuma yako. Kwa sababu modo wa nyumba. Hao ni watu wangu. Watu wa nyumba, sasa tuko pamoja na wao. Ni sawa sawa. Na uzuri wa handshake imehakikisha kwamba ile rift ilikuwa kidogo imefanya nini? Imeisha. Na nyinyi kabila lako mliona ile ilifanyika kule Kibra. Mtu anaitwa Mdavadi alienda, oh shenu ni shenu. Mdavadi, alafu weta ndugu ya mheshimiwa. na yeye akaenda na yake na Ford Kenya. Lakini watu wa Nairobi hawajuangi kabila. Kabila ilikuwa Kibra, ni kabila moja inaitwa Kibra. Si ndio uliona tulilamba watu mapema wakileta mchezo mpaka tukalinda bedroom, tukahakisha kwamba kule imefanya nini? Imetoka. Kwa hivyo hapa Westlands hakuna Mluya, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkisi, hakuna Mjaluo. Kabila la Westland ni wa Westlands. Hiyo ndio kabila. Kwa hivyo ukiishi na ndugu yako, ninajua watu wengi wanaishi hapa constituency yangu. Acha hawa wa Kangembe. Hawa wanaishi kwangu hapo. Nimesema kwamba mheshimiwa timu, unajua sasa ni vile tu tumeweka mikakati kamili. Na tumesema kwamba kama umepata basari, kama ulipiga kura hapa, pewa basari wapi? Hapa. Waje kuja kusumbua mimi pande ile. Na kama umepiga pande ile, waje kusumbua timu wapi? Pande hii.